Ebana, habari za muda huu, karibuni Kibwe Online TV. Karibuni sana ndugu zetu wote ambao mnaoendelea kutufuatilia. Hakika tunawapenda sana, lakini pia tuzidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutuweka tukiwa na afya njema kabisa, kwa kuweza kukutana tena kwa wakati mwingine kama huu. Na kama ndo kwanza unajiunga na Kibwe Online TV, tafadhali tukuombe gusa neno subscribe, na pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Ebana, kama kawaida tunaona mambo yanazidi sana kwa moto na mambo yakizidi sana kunoga, na moja kwa moja hadi hivi sasa sio lazima ni kuhusiana na klabu ya Simba ikizidi sana kuhakikisha kwamba inajiandaa hasa kwa msimu unaokuja. Tufahamu kuwa hadi hivi sasa swala hilo la msimu wa mwaka 2020-2021 linaendelea kufika tamati, yani kufika mwishoni kabisa, na vilabu mbalimbali tutashuhudia mambo mengi sana ambayo yatakayoweza kufanyika hasa katika kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji wale ambao watakaoweza kuipeleka mbali timu. Tukumbukia kwamba hivi sasa klabu hiyo ya Simba baada ya kuweza kuwaongezea mikataba wachezaji takriban watatu, hivi basi kwa ile list ambayo iliyoweza kupungua na kuwa na wachezaji kama 10 hivi, hadi sasa wachezaji hao wanamaliza mikataba yao kwa mwaka huu ama msimu huu unaokamilika hivi punde. Basi kiukweli tutashuhudia mambo mengi sana kuhusiana na swala hilo la mikataba, lakini moja kwa moja kwa taarifa ambazo ni za kuthibitishwa kabisa kutokea ndani ya vyanzo vyetu vya habari, lakini pia kutokea ndani ya uongozi wa klabu ya Simba kuhusiana na mchezaji mahili sana. Huyu ni kiungo matata sana mwenye uraia wa kule nchini Zimbabwe, anafahamika kwa jina la Khama Billy. Ati ni miongoni mwa mchezaji ambaye mwenye umri takribani miaka 30. Hivyo basi tunatazama ni miongoni mwa mchezaji ambaye kiukweli mwenye uwezo mkubwa sana, na mchezaji huyu akiwa anaitumikia klabu ya Kaizer Chiefs ya kule nchini Afrika Kusini. Ni klabu matata sana, na klabu hiyo ni miongoni mwa timu ambayo inayofanya vizuri katika ligi hiyo ya Afrika Kusini. Lakini moja kwa moja kwa taarifa ambazo ni za kuthibitishwa kabisa kuhusiana na mchezaji huyo anayefahamika kwa jina la Khama Billy, kiungo mpambanaji, kiungo ambaye mwenye uwezo, na kiungo ambaye tunatazama umbo lake limekuwa ni kubwa sana kutokana na jinsi ye mwenyewe anavijitunza. Hivi basi kikubwa tuendelee kwa pamoja hapa, tuna mengi sana tutazungumzia kuhusiana na swala zima la usajili ndani ya klabu ya Simba hasa kwa msimu wa mwaka 2021-2022. Baada ya kuweza kushuhudia klabu ya Simba ikizidi sana kujiimarisha kuhusiana na masuala yote ya usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu unaofuata mwaka 2021-2022. Hivyo basi kwa taarifa ambazo ni za kuthibitishwa kabisa zikimhusisha mchezaji mahili sana mwenye uraia wa kule nchini Zimbabwe anayefahamika kwa jina la Khama Billy, ni miongoni mwa mchezaji ambaye ni kiungo matata sana. Hivyo basi taarifa hizo zinasema ya kwamba huenda mchezaji huyo akasajiliwa na klabu ya Simba ili tu kuja kuziba yale mapengo ambayo yanaonekana yakiwa hayapo vizuri. Lakini kwa taarifa ni za chini chini, huenda mchezaji huyo akasajiliwa ndani ya klabu ya Simba kuchukua nafasi ya Medi Kagere, ambaye hadi hivi sasa tunaona amekuwa ni miongoni mwa mchezaji anayetajwa sana kwamba ataondoka ndani ya klabu hiyo ya Simba kutokana na kutopata ile nafasi ya kurejeshwa. Tukumbuke Medi Kagere ni miongoni mwa mchezaji ambaye kiukweli amekuwa na ubora mkubwa sana, ni miongoni mwa mchezaji ambaye ukitazama amekuwa na uwezo na kuipatia mafanikio makubwa sana timu hiyo ya Simba. Kwa misimu takriban miwili tulishuhudia yeye amekuwa ni mchezaji mfungaji bora, akiwa amechukua kiatu chake cha ufungaji bora kwa misimu miwili mfululizo. Hivyo basi tunashuhudia msimu huu wa mwaka 2020-2021 kwake umekuwa mgumu sana kutokana na ushindani ambao uliopo kwa msimu wa mwaka 2020-2021 kutokana kuna ule ushindani wa wachezaji hasa katika kikosi hicho cha Simba, licha ya yeye kuongoza katika kikosi chake kuwa na magoli mengi sana hadi hivi sasa akiwa na magoli takribani 11, akiwa anaongozwa na mshambuliaji kutokea Azamu FC anayefahamika kwa jina la Prince Dube. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye tunaona akizidi sana kuleta hamasa kubwa na ushindani kwa mchezaji huyo Medi Kagere ambaye mwenye uraia wa kule nchini Rwanda. Hivyo basi moja kwa moja jambo hilo tunaona likizidi sana kutrend huku na kule, na likieleza kwamba huenda mchezaji huyo mwenye uraia wa kule nchini Zimbabwe anayefahamika kwa jina la Khama Billy akasajiliwa na klabu hii ya Simba ili tu kuendelea kuleta ile nguvu na kuleta shamla na kuleta ushindani. Tukumbuke swala zima la washambuliaji ndani ya klabu ya Simba, tunashuhudia kuna mshambuliaji kama vile Medi Kagere, lakini pia akiwemo John Lafayeri Boko ni team captain huyo, na akiwemo mchezaji mahili sana anafahamika kwa jina
la Chris Mugaro mwenye uraia wa kule nchini Diara nchini Kongo. Hivi basi moja kwa moja jambo hilo tunaona kwake limekuwa na ushindani mkubwa sana, ambapo kwa taarifa ni za kuthibitishwa kabisa zikisema kwamba mchezaji huyo basi atasajiliwa ndani ya klabu ya Simba kutokea kule nchini Afrika Kusini kwenye klabu ya Kaizer Chiefs ili aweze kuja kutua ndani ya wekundu wa Msimbazi. Je, kipi ambacho kitakachoweza kutokea kikubwa tuweze kusubiria, kwa sababu tunaamini kuna mengi sana ambayo yatakayoweza kutokea ndani ya kikosi hicho na katika uongozi wa klabu ya Simba. Je, uongozi utasemaje? Basi tunaamini kwamba kuna mengi sana ambayo tutakayoweza kuyashuhudia, lakini pia tukumbuke kwamba Simba Sports Club hivi sasa ikiwa ipo kwenye michuano matata sana ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea kufanya vizuri, hivyo basi inahitaji kujiweka katika uimarishaji zaidi na iweze kufanikiwa kupata yale mafanikio ambayo wanayohitaji, na tunaamini kuna mengi sana ambayo tutakayoweza kuyashuhudia. Lakini pia Kibo Online TV ikishirikiana na timu nzima tupo kwa ajili na tunahakikisha kwamba tunawafikishia taarifa zote motomoto kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani, lakini pia kuhusiana na jamii yetu ambayo inazidi sana kutuzunguka. Kikubwa wewe mdau wetu usikaimbari, kwa sababu tupo kwa ajili yenu, na tukushukuru sana kwa dakika hizi chache tuliozungumzia. Tumezungumzia mambo mengi sana, sasa tukushukuru wewe ambaye uliweza kujiunga nasi. Amini kwamba hapa ndio mahali pake kwa taarifa zote moto moto kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani, lakini pia kuhusiana na jamii yetu ambayo inatuzunguka. Na tukumbuke msimu wa mwaka 2020-2021 ndio huo ukifika tamati kabisa, zimesalia mechi kadhaa hivi timu ziweze kumaliza mzunguko wa pili, na tunaona ushindani umekuwa kubwa sana katika ligi kuu, ambapo hadi hivi sasa mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara huenda wakatetea tena kombe lao ni Simba Sports Club, baada ya kuweza kuongoza ligi hadi hivi sasa wakiwa na takribani pointi 61, lakini pia wakiwa na viporo takribani vitatu hivi ambavyo hadi hivi sasa bado hawajafanikiwa kuvicheza. Je, nani atakayeweza kumfunga paka kengele? Tukumbuke Simba watahitaji kutetea ligi hiyo na waweze kuichukua kombe hilo, lakini pia ukiacha hapo, wapo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na hadi hivi sasa wakiwa wameingia kwenye hatua ya robo finali. Na sio lazima ni kuhusiana na mchezaji huyu mahili sana anayefahamika kwa jina la Kama Biliati mwenye uraia wa kule nchini Zimbabwe, na tunaona ni miongoni mwa mshambuliaji matata sana, hivyo huenda akajiunga ndani ya klabu hiyo ya Simba. Na sisi tuseme asanteni kwenye wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Kikubwa tukuombe tu, kama ndio kwanza unajiunga nasi, tafadhali gusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Na timu nzima ya Kibo Online TV kushukuru sana wewe ambao unaendelea kutufuatilia. Kikubwa pia tunakuomba fanya kukomenti hapo kutoa maoni yako. Je, unachukuliaje swala zima la klabu ya Simba, maamuzi ambayo waliyoyafanya kuhusiana na mchezaji huyo? Na sisi tuseme asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kikubwa tukuage, tukutakie siku njema, asante, bye.